kayo huwa mukite. Kujeni tu venye muna kamu nyinyi. Roe bash! RPG! Rakete raunjasa karoboshka! Ho ho! Jama wetu amepewa rakete raunjasa karoboshka. Ina maana RPG. Bash! Ted Prayo ako na RPG. Rakete raunjasa karoboshka toa safe. Bash! Watu 18 wote pamoja. Washalala. Wow. Walikufa kila mtu na style. Mwingine nakufa na style ya kunyamba, mwingine nakufa style makanga, mwingine nakufa ma kwa mestuka, mwingine mkono iko nyuma. Yaani design ni aina mingi basi za kudedi. Kila mtu akadedi na fashion yake. Sasa mkubwa wa kustukia yuko peke yake. Wewe sitaki. Akaanza kurudi nyuma, cheki. Anarudi nyuma ameona kumeharibika. Amesaria Kiman Solo, shusha. Kiman Solo.